Je, wewe ni mfanya biashara na ungependa kujiendeleza? Je, wafahamu kuhusu huduma ya kukopa kwa njia ya kukodisha rasilimali? Lease Finance ndio jibu lako. Ni huduma inayokuwezesha kupata rasilimali mbalimbali bila malipo ya awali au dhamana wala rehani. Na malipo yake ni kidogo kidogo kwa kadiri ya makubaliano na mkodishaji. Kwa maelezo zaidi, tembelea benki au taasisi yoyote ya fedha iliyo karibu nawe.